God, looking lovely. You came up with this design, yeah? As a man, we don't agree. We don't agree. It's not because that we don't want. It's because tunaangalia mbele. Mwanaume anajiuliza, okay. Nitashonesha nguo zina fanana. Tukiachana. Tukiachana. Alafu mabeshte zetu ndio wanatuchochea. Hata wewe mabeshte zako wamechochea. Usifanye yu. Mtaachana hizo nguo utapeleka wapi? Wewe na Kinyasa Town. Nikaa kutembea na simu yenye iko na sim card mbili na line moja iko. Unashinda ukiulizwa wapi mama? Achana na yeye. Si kwa nini wanaume? And that's because most of us kama mwanaume ni ngumu kusema I love you. Kama mwanaume. Ambia mtu I love you kama uko na yeye. Mwanaume I love you, mwambie. Mwambie. I love you. Unasikia, lazima ameze watu za mwisho. Just in case kuna mtu nyumbani anamuona. Lakini as a lady, hebu iseme. I love you so much. Hadi anaongezea ya kutoa. So much. So much. See, I love you too. So much. Unajua hiyo so much ni ya nini? Ku mark territory. Just in case. Kuna mtu ameona. Mwanaume kusema I love you ni ngumu. That's why tunasemanga word moja kwa hiyo I love you. Ukifosiwa. Babe niambia I love you. Penda. Sijasikia umesema nini? Nini sasa? Kwani si nimekusoa penda. Mwanaume haezi sema I love. But as men, that's how we were to wired. And that's why unapata mwanaume yeye ajalingi kama gari akinunua mwanaume